Jina langu ni Benson Mudhendi, kaimu afisa mkuu katika hazina ya vijana, au kipenda Youth Enterprise Development Fund. Hazina ya vijana ilianzishwa na serikali ili kuwezesha vijana kuanzisha au kupanua biashara zao ili waweze kujiajiri na kuajiri wengine katika biashara hizo. Hazina hii ya vijana hutoa huduma mbalimbali kwa vijana ambao wako katika umri wa miaka 18 hadi 35 na ambao wananuia kuingia katika biashara au tayari wako katika biashara na wanataka kuipanua. Katika hazina ya vijana tunatoa mikopo mbalimbali kwa vijana, mikopo katika kwa vijana wakiwa katika vikundi, mikopo kwa vijana wakiwa katika makampuni na vijana binafsi. Tunatoa mikopo ya kuanzisha biashara na pia mikopo ya kupanua biashara. Katika mikopo ya kuanzisha biashara tuko na mikopo ya vikundi. Tunatoa kwa vijana katika vikundi vya vijana 5 hadi 10 ambavyo vinahitaji kuenda kujisajilisha. Ukisajiliwa kuja kwetu tutakupatia mkopo wa 100,000 au 100,000 ambao ukishakamilisha kulipa tutakuendeleza na 200,000 hadi ufike shilingi 1,000,000. Pia tuko na mikopo ya kupanua biashara ambao tunapea vijana kutoka 100,000 hadi 5,000,000.